Hatuwezi kubali polisi walioua ndugu zetu wanatembea mitaani, wamebeba vitambi, wanakula bata, wanana wake zao. Hatukubali. Ninasema hivi, we are not going to accept any nonsense, any bullshit, any nonsense. We don't accept anymore. Hilo tumekataa. Tunaongea Kiingereza, unajua kwamba tumekisoma, tunakijua. We are learned, tunajua sheria, tunajua katiba. Hatukubali kuendeshwa na watu wachache waliokubali kuwa machawa wa CCM, waliokubali kuwa machawa wa CCM. Tumekataa. Wanangu, ninaomba heshima ya TFF. Kila mmoja comment TFF. We kama unajua ni muoga, we baki kwa mke wako, kumbatia mke wako, ona mapaja mke wako. Ngoja mashuhuda tutoke nje, ngoja makomanda tutoke nje, tunaojiamini tutoke nje. Waoga msipande kwenye levu zetu kutupa uoga. Tumeisha nini? Tunaogopa nini? Ambacho tunaogopa? Tumeshona risasi, tumeshona ubongo wa Mtanzania. Hakuna tunachoogopa. Hatumuogopi polisi. Sisi ndo tumejitolea kufa. Kifo ni chetu, ni kifa. Kanyaga mwili wangu, songa mbele, tukomboe taifa. Rudie hivi, Kaneto kwa geni ni hivi, Turamo akifa, kanyaga mwili wake, move forward. Tunaenda kifa, tunakombolewa. Tanganyika tunakombolewa. Haturudi nyuma. Wapendwa sipende polisi wa kama TFF kikundi. Nasema hivi, nasema hivi, oh my God, nasema hivi, tunakuja kama kikundi cha kulikomboa taifa na kuwakomboa wananchi wanaonewa na polisi wa uwaji. Yuko mtaani kwetu, tunawafahamu, tunajua, sio kwamba wote ni wabaya, lakini sasa hivi samaki mmoja akioza ni wote, kwa sababu hatuwezi kujua yupi ni mbaya yupi ni mzuri. Nani alituua tarehe 29 hatujui. Kwa hiyo tukianza kuchapana nao huko mtaani, wakaanza kukimbia mtaa kwa mtaa, akihamia mtaa huu, kesho naye anakutana kisago kile kile, kesho kutwa akitafuta nyumba akihamia mtaa huu anakutana kisago kile kile. Wakianza kujawa hofu, siku wakitumwa kuja kutuua kwenye maandamano hawatakuja, watasema hapana, kwa sababu hawa watu tunaenda kuua wanatujua. So mimi la kwangu moja kubwa, kama tukiwekeza nguvu nyingi kwa hawa wapumbavu hawa, na ni maskini wenzetu tu lakini wanatumwa kijinga, tukiwekeza nguvu kwa tena wanaoishi mitaani kwetu, mimi nakwambia tutatoboa, kwa sababu hawa ndio wabeba silaha. Samia abebi silaha, na ni maskini wenzetu tu lakini wanatumwa kijinga. Samia tutamtafuta Ikulu, tunampata Samia kwa nani? Marcus, endelea. Kwa hiyo mimi wazo langu mojawapo kubwa, hivi vitu vyote alivyoongea brother kwa watu wa CCM na nini vifanyike, lakini yale matendo yale yafanyike kwenye hizi nyumba za polisi kwa kiwango kikubwa sana. Yaani kuna wakati mwingine polisi hao wajishtukizie tu banda la uani linawaka moto, alafu wanakutana kipeperushi, hama umtaa tukutaki, otherwise familia yako inaondoka hii. Umeona? Kesho kutwa wanakutana labda kama nini, wanakutana na mlangoni pale, mlango wa kuingilia, moshi unafuka. Yaani hawawezi kukaa bro. Wake zao wataanza kuambia hapana mume wangu, hii haiwezekani. Wewe ni polisi ndio maana unatafutwa. Kwa nini jirani hatafutwi hivi? Sasa wanawake wana nguvu, wakishaanza kuwashawishi hivi hawa jamaa huko. Shida ni mtandao nini? Mbona tuelewi kama vipi niendelee mimi, kwa sababu mimi naona pia mtandao unanizingua huko sana. Mute kwanza ndugu yangu, tafuta sema yenye mtandao Delta. Hawataka. Kitu kingine kaka, nimependa hilo wazo la vipeperushi, lakini vipeperushi la naomba kati ya vipeperushi moja hapo kiandikwe kiwe tu na maandishi makubwa. Alafu labda kama designer anaweza kudesign kuwa na barabara na nini, watu kwa barabarani. Tunarudi barabarani, tutaji mambo mengi. Tunarudi barabarani. Hivyo vipeperushi viwe kwa wingi sana. Hivi vya kuwatia hofu, vya kuingiza upepo, hivyo vinawekwa baada ya tukio. Yaani wana banda la uani linawaka moto, afu wanakutana vipeperushi 3-4 vipo mlangoni pale. Shukrani sana. Okay. Shukrani sana. Bupa, karibu. Hayo mawazo yaandikeni, nisikilizeni. Lazima tujifunze kuwa watu watekelezaji wa vitu ambavyo tunaongea.
Mimi niwaambieni kweli, nimeshaondoka kwenye zama za nani za kupiga nondo. Sasa hivi tuko kwenye utekelezaji. Mnataka diaspora wawasaidie nini? Diaspora wako tayari muda wote. Yaani wako hivi wanasubiri tu mtu ambaye yuko tayari. Tutafuatilia mtu ambaye tutampa jukumu, tutafuatilia kama yuko serious kama vipi. Ila si tuko tayari kwa ajili ya kufanya utekelezaji. Very serious. Mwenye $2, mwenye $3, mwenye Kwa nini Bupa karibu. Asante brother. Kwanza mimi nishukuru kwa uamsho tuliokuwa nao wa Tanzania kwa sababu mpaka sasa hivi tutashinda. Upo kwenye kelele ndugu yangu. Wewe nani? Sogea sema mwombe umetulia basi. Ngoja ni mute tu hapa nani. Ni swala la muda na muda tunao sisi. Umeona? Na mimi nimepanda hapa nilikuwa na mambo mawili. Sasa moja ni la ile hapo jana nimesikia kwenye live kipindi ulikuwa unazungumza na nilimsikiza na Munalavu akanasema watu wa download ile app ya kitu kama .com kitu kama hicho, ile ambayo inakuwa ina secret vile vitu tunavyokuwa tunajaji au tunajiorganize na kila kitu, na kule ndo tutakuwa tuna zile siri nzito za kuzungumza na mambo mengi. Sasa watu wengi kule nahisi wanashindwa kujiregister. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ungekiopalete au ungekinani sana huku ili watu waongezeke kule, maana vitu vingi vigumu hapa huwezi kuvizungumza. Umeona? Hawa watu huwezi kuvizungumza. Na mimi navyoamini watu tupo serious zaidi ya tunavyofikiria. Ipokuwa tu support na vitu vingine tunajiorganize wapi sasa tuliopo ground. Umeona? Kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo ni Mwanga na mpaka sasa hivi sina chechemea, sijatoka ndani. Umeona? Kwa hiyo tukitaka kusema kwamba watu wameshindwa au wamekata, ulipigwa risasi? Mimi ni kama vile kukwepa nikagongwa na gari la polisi. Kwa hiyo ndio hivyo. Nikavunjwa mguu hivyo. Na bahati nzuri nili pale Mwananyamani niliwekea POP kwa dakika hizo suppose niondoke pale. Nikaondolewa muda huo. Kwa hiyo nilipotoka ndo yakafanyika sasa yale yaliyofanyika kwa muda huo. Umeona? Kwa hiyo mimi nilipishana na zile dakika za vitu vilivyokuwa vinaendelea kwa muda huo. Ulipishana na kifo. Tuseme hivyo. Yaani Mungu wewe rudi nyumbani kwa muda huo. Umeona? Ya kwa sababu Mwananyamala, unajua kwa sababu Mwananyamala nakumbuka kuna daktari nilikuwa nawasiliana naye. Kwa sababu hata chakula walikuwa wapewi. Sio, unanisikia? Wagonjwa walikuwa wakifika pale wanachukuliwa na polisi wanaenda kuuliwa. Sasa mimi nime experience vitu vigumu kwenye simu kwa sababu nilikuwa natuma hela mimi kwa ajili ya wagonjwa waliko Mwananyamala. Nimetuma sio chini ya $3 kwa yule daktari. Tunatuma kwa ajili ya kusupport watu wananunulia chakula kwa siri, hawaruhusiwi hata kupewa chakula. Afu niambie Samia tumwache. Mimi hata wallahi ningepata nafasi ya upenyo mimi ningemshuti yule mama. Sasa ona haya maneno tuna vitendo raia hasira tulizonazo. Kwa hiyo ndio sababu nasema kikubwa sana ni ile hapo ile after mengine tutatuzungumza huko. Kwa hiyo yangu ilikuwa ni naomba ile hapo. Kabla ya kumalizia ni text ni DM hapo sasa hivi kwenye hilo swala. Nipo hapa mimi. Kwenye hilo swala la Discord. Inaitwa Discord. Upa mcheke nani Maboy hapo juu. Basi nashukuru kwa na kuna mwingine nimeona hapa chini anasema kwamba Happy, nimekuona hapa chini unasema kwamba huoni watu. Wewe hujanitumia, unatakiwa unitumie friend request niweze kukutumia linki uweze kujoin huko. Wewe umedownload tu umejiunga basi. Kwa hiyo unatakiwa uje unitumie mimi request. Njoo hapa DM kwangu niambie mimi tayari nishafanya hivi, au kama mwingine pia bado hajafanya chochote pia niambie. Mimi nipo tayari, yani time yani. Sawa ndugu zangu, tunahitaji sana sana. Lakini pia nani Maboy, Bupa kabla hujashuka, usishuke kwanza. Nataka nikuulize swali. Maboy, inabidi utuambie ni tuna list ya watu wangapi ambao wako disc, kwa sababu si inaonyesha list ya member ambao wako registered, si ndio? Maboy. Oi baba. Si inaonyesha list ya member ambao tuko nao kule Discord. Lazima tuwe na hiyo sensa, tujue tuna watu wangapi nayo.
mpaka sasa hivi na 1527. That's nice. Au wengi sana. Tuendelee kuwafundisha watu waweze kuna nini. Nikipata nafasi Jumapili tutaingia tena tutawafundisha watu tena. Tutaingia Instagram sasa kama Instagram kule, Instagram watu wengi sana wanakopo hawajui yani. Yes, nafikiri hata ile siku pia tuliwafundisha watu wengi kidogo. Yeah, waliingia wengi siku waliingia kama 50 na hivi. Yeah, sasa inasaidia hiyo. Kwa hiyo kule ndo tutapanga mipango yote kule. Bupa hebu niambie. Vile jamani, mkiwa mmepata Discord na mmeshajua kujiunga, mnatakiwa muambie na wenzenu muelekeze pia. Swala kubwa linalokuja kutokea ni pale kwenye kuverify tu. Yaani sehemu kubwa watu wanapokuja kumisi ni sehemu ya kuverify tu basi, lakini sehemu zote huko ni easy sana. Yaani kama vile unavyoona Instagram, unavyoona sijui TikTok, yaani hivyo hivyo. Sahihi kabisa. Pale kwenye verify wanataka kodi, zile kodi ndio zinakuwa tofauti pale kwenye verify kodi zile. Basi yani hapo tu ndio watu hapo ndio watu wanapokuaga na failure. Lakini tukishamaliza hapo, ukishaweza kumuelekeza mwenzio, mambo kila kitu kinaenda fresh. Kwa hiyo jamani, tujitahidini sana tuambukizane hii Discord. Kila mtu awe nayo, yani kila mtu awe nayo. Kwa sababu gani? Kwanza mimi napenda kutolea sifa hii Discord. Discord kwanza haina connection yoyote na TCRA. Sio sawa vile kama unavyoona sijui TNN umepiga simu na Airtel au Voda, TCRA wanasikia. Au vile unavyotumiana message TCRA wanasijua wanajua kwamba umefanya nini. Lakini Discord hiyo ni direct, hakuna mtu yote ambaye anaweza kusikia wala hamna mtu anaweza kuona. Yani ni wewe na mtu, yani mimi na wewe au huyu na huyu hivi yani. Hakuna kitu chochote kati ya Discord na wewe yani. Yani hapo ni direct calling. Ukitaka kupiga video call unapiga, ukitaka kupiga audio unapiga. Kwa hiyo yani kila kitu kiko safe kule jamani. Nataka mjue hilo swala. Kwa hiyo yani kama ni haya maandamano yetu tunataka kuyapanga, tuna uwezo wa kufanya, yani tuna uwezo yani sijui nisemeje. Yani nchi kama vile tumeshaishikilia. Ni sisi tu wenyewe kusema bwana kaa hapa na ukaa hapa, twendeni hivi. Sisi tunaanza hapa, tunaongea, tunapeana ishara. Bwana hapa sisi tunaanza, labda hapa mimi nipo Buguruni. Tunaanza hapa Buguruni sasa hivi, tunalipua hichi kinini hichi kituo. Tukishamaliza tu tunawapa call, ni nyinyi huko mnaanza, yani wanakupa mpaka wenyewe wanachanganyikiwa kwa sababu wakiangalia hapa hivi wameshalipuliwa, kule kumeshalipuliwa, kule watakimbilia wapi? Kwa sababu sehemu mtoto anakuta tayari kimewaka. Hawana sehemu pa kunini pa kusimamia. Oh, Discord jamani ndio mpango mzima. Discord ndio kila kitu. Yaani tunataka tushawishiane jamani, tuingie Discord. Yaani kwa nini sijui wali na uvumba tuingie Discord. Yaani ni short kwa kuongezea tips za Discord. Mfano tuko hapa live. Tuko hapa kuna main platform, lakini kuna platform zingine ndogo ndogo. Mfano tuko hapa live, nahitaji kikao na mfano na Maboy na Bupa. Tunataka tuongee watu watatu tu. Tuko live hapa lakini tunaingia zetu room watu watatu. Si ndio? Nani inawezekana hiyo Maboy? Watu watatu tu. Ndio advantage ya nani? Yaani tuna organize watu watatu tu, tunaingia chumba chetu, tunapiga kikao kule kama amtusikii wala mfanye, tuko wenyewe. Yaani kuna room private. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiko very advanced. Kiko very yani hata kama kwa mfano labda wewe unataka ukamteke huyo nani Abduli. Sasa unataka labda yani ujue labda mimi na wewe labda na Nurvazi. Tujue sisi wenyewe tuipo sehemu maalum. Yani ipo sehemu private. Hamna mtu yoyote anaweza kusikia. Na kule mfano kama jana Maboy tulikuwa kama kawaida kama sisi tupo. Kwa mfano kama nyie na polisi, wanajeshi, nyewe wazalendo, pia mnaweza kuja. Madaktari mnaweza kuja, wenzenu wapo huku. Ila siwezi kwa nini? Lakini ndio hivyo, wenzenu wapo, walimu, sawa, madereva daladala, madereva taxi, sijui madereva Uber, wote wapo huko na wana vyumba vyao. Kwa wewe hata ukija hauna hata ulazima kufika, hauna ulazima wa kufika kwenye nini pale, kwenye public pale. Wewe direct unaenda kwenye chumba chenu huko. Mna discuss ya kwenu, mnamalizana huko, maendeleo yanaendelea kama kawaida. Jamani, tunawahitaji walimu, madokta, manesi, sijui au wanajeshi, mapolisi wale wazalendo, njoeni, sisi tunawataka. Nyie tupaineni mikakati. Hata kama nizo bunduki tupeni sisi, hamna shida, hamna mtu anaweza kujua. Sisi tupo tayari kwa lolote yani kuanzia sasa. Yeah. Sawa jamani. Yeah. So tutapata nafasi Jumamosi na Jumapili kwa sababu niko free Jumamosi na Jumapili. No. Yes, Jumamosi tarehe ngapi? Leo tarehe 5.
6 Jumamosi tarehe 7 8 Jumamosi niko free na Jumapili. Kwa hiyo tunaweza tukaelekezana na nini kwenye platform ya Instagram. Kila mtu anataka na Discord. Mipango yote ambayo tunataka kuipanga, tutaipanga kule Discord. Mipango yote sensitive. Tukisema tunaingia maandamano, tunaandaa lini maandamano, tarehe gani, tutasema kule Discord na sio hapa. Tunaweza tukawapiga chenga amu tukawaambia tunaandamana kesho, lakini tukaandamana wiki ijayo. Kwa sababu tumejifunza kutokana na makosa yaliyopita na hatuwezi kurudia tena makosa. Chochote ambacho tunakizungumza sasa hivi inataka kuwe strategic. Kaka Nuvazi wataota jua hao mpaka basi wiki nzima mfululizo. Mtasubiri sana, msubiri kwamba tuwape location tuende kule. Hakuna, hamtatukuta. You will never put us. Naombeni mnifollow Mwaini mwenzenu, naombeni mnifollow. Nimebakiza followers kidogo tu nitimize followers 1000. Jamani, watu wote 300 ambao tuko hapa, sidhani kama nyote mmemfollow One Love. Follow ni hizo account. Hata msiponifollow mimi sawa. Follow ni One Love huyo hapo. Nani ulipigwa nani? Ulipata ajali ya nani? Ya mguu. Hebu niambie, unaendeleaje? Naendelea vizuri, isipokuwa sasa changamoto imekuwa nyingine kwamba ni mguu gani ulipata? Ni mguu gani ulivunjika? Mguu wa kulia chini karibu na enka huko, ila mfupa huu mkubwa mzima, huu wa pembeni na wa mbele unaokunja enka ndo ulivunjika. Sasa huu wa kukunja enka umeunga, huu wa pembeni huku unaoruhusu support ya bezi umeunga, lakini umepishana, umeunga tofauti. Umeona. Sasa imebidi sasa nianze kufix na nature dawa za asili kuunga, ndio nimefunga sasa hivi kwa sababu ya huduma na mambo mengine. Umeona. I say pole sana bwana. Ndio iko hivyo. Pole mno. Vipi unaishi mwenyewe au unaishi na familia? Naishi peke yangu. Hapa mjini na dada tu, dada yangu mmoja hivi ndio yupo. Yaani mdogo wangu. I say wazazi wangu wako Msoma kwa. Umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye akienda front unajua kabisa Msoma hamna kurudi nyuma. Bwana I say pole sana. Tunajua tunachomaanisha. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa Discord kwangu mimi sana, yani sana. Najua tuna mengi ya kuongea lakini sasa hapa si unajua tena. Yeah. Najua unamaanisha nini. Asante sana. Yaani nimefurahi sana kuongea na wewe. Yaani nimefurahi sana. Mimi mara nyingi wa Instagram, mara nyingi sana naongea na Instagram. Mara nyingi. Asa shukrani sana bwana. Sana, nimefurahi sana. Kama unadhani kuna support yetu utahitaji, wewe utanitext tu. Ya nimesha text jana ni text Instagram kuhusu hiyo nani hiyo. Hiyo nini wanasema? .com nini wanasema hapa? Hiyo. Ni wewe ulinitext kuniuliza kuhusu habari ya Discord. Discord. Nilikutumia voice note. Basi siku nani. Ngoja nitacheck tena. Kule na ni jina Pasco G. Okay, sawa. Basi poa. Anything bro, nijulishe tu. Hata kama sina 200, 300, tutashare ambayo tuko nayo. Wala usiwaze. Kikubwa mawazo na spirit. Kikubwa mawazo na spirit. Na kikubwa cha kuachia Watanzania, mimi siamini kama Watanzania ni waoga. Watanzania ni wabinafsi. Exactly. Tukiacha ubinafsi, kia Mungu walai, mapema tu. Lakini sasa mimi nikienda mbele, sinaona kama polepole katutetea kajitoa, kaacha ubinafsi. Sasa sisi ne tuache ubinafsi. Tujitoe, umeona? Tukijitoa faster tu, umeona? Hata hiyo tarehe 29, nafikiri wasingezima mtandao kingetokea nini? Ingekuwa balaa. Maana unaona mtu kama mimi vile nilipokuwa nimepata tatizo lile pale, afu sikuwa katika mahusiano, labda nilikuwa katika history, vyovyote itavyokuwa. Ameona ndugu yangu sina yeye anatoka. Ndio sababu ikazimwa. Sasa issue ya kuzimwa ndio sababu tunahamia kwenye hiyo nani app nyingine ili tu arrange vitu vingine. Umeona? Nuru, can I add $100 for Bupa? Sasa unaweza ukawasiliana na mimi alafu kama utataka kumsupport, kwa hiyo tutaangalia namna ya kufikishia. Nisaidie sana hiyo dis nani ndio nani sana ili tuharakishe mambo. Muda unatuacha
Hamna noma basi. Nani mtext maboy huyo hapo. Haya sawa. Mtext maboy hapo. Okay. Na kwa wale ambao tayari wana Discord wanahitaji linki. Kwa hiyo sasa unaweza kunitext tu. Hapo. Nitumie request kwa user. Jamani, nani hapo yupo hapa chini aandike. Nani Amkomba, hebu andikie jina la kuomba request. Ili hapa jina hilo. Nitumeni hapo sasa hivi request, mnapata linki sasa hivi yani, na mnajiunga sasa hivi na Discord. Nitumeni request kupitia jina hilo hapo hilo. Alright. Pole sana Sebupa. Pole sana. Watu wengi sana nimekuwa ningekopo na ujuzi wa kuelekeza au na muda ambao ni uko wazi. Tungewaunga watu wengi sana. Sababu watu wengi sana wananiuliza Instagram. Instagram nina familia kubwa kuliko huko. Peace karibu. Peace karibu. Habari za majukumu wakuu. Mungu ni mwema. Ya, asante bwana. Habari za majukumu wakuu. Ndio. Mimi nimekujibu kwa niaba yao. Sio na wazo au nafikiri ndugu yangu. Okay. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba kwa sababu tunaamua kufanya kitu ambacho kitabadilisha Tanzania yetu, kwa sababu mimi naamini kwamba Tanzania hatujapata uhuru bado. Iliyopata uhuru ni Tanganyika. Kwa hiyo na hizi harakati mimi naamini ni kwa ajili ya kutaka uhuru wa Tanzania. Sasa ni namna gani tufanye? Labda ningekuwa nafikiri hii issue ya maandamano, kwa sababu tumeona imeshatuletea madhara, tungefanya kwanza kama tuna mute, ili huko kwenye Discord ambapo watu tutakwenda kupanga mikakati namna gani tunafanya, tukaangalia njia nyingine ya kufanya, ili ni namna gani ambao sisi tunaweza tukaataki pasipo kutumia maandamano. Sasa sijajua kwamba kwenye kikundi ni vigezo gani ambavyo vya watu ambavyo nyie ambao ni kama host au ni kama viongozi mnaweza mkasema kwamba mtu mwenye spirit fulani ndo anaweza akasimama kwenye kundi na akawa strong. Kwa mfano, wapo vijana ambao labda tunajua kutumia silaha, lakini sasa je, unaanzia wapi unamalizia wapi? Hapo ndo kuna tutaanzia hapo. Sikiliza Peace, hakuna changamoto. Tutaanzia hapo tulipoanzia. Unanisikia? Nisikilize. Tutaanza hapo tulipoanzia na hakuna kumute. Yaani sisi tunazungumza habari za kwenda kuingia kwenye maandamano, unasema tu mute. Tuna muteje na kati watu wanafirwa huko ndugu zetu wanabakwa. Wewe ushaona polisi ambao unawafuata kwa amani wanataka amani. Wewe ushaona Samia anataka amani na wananchi? Ambacho nilikuwa nasema tu mute sio kwa ubaya na sio kwamba kwa ajili ya kukaa kwamba waendelee kufanya wanachokifanya. Hapana. Tuna mute kwa upande wa maandamano, kwa sababu tutakaposimama labda tunasimama barabarani tunaondoka, wanajua kabisa hawa ni watu fulani ambao wanakuja. Si ndio? Sikia nikwambie. Ndio. Sisi tunajua tutatokaje na ndio maana tunaenda kwa siri. Sio, unanisikia? Hatuwezi kuambia tunaingia lini maandamano, lakini tutaibuka maandamanoni. Umenisikia? Ushauri wako tumeusikiliza na hatutaufuata huo ambao unasema wa commute. Una ushauri mwingine? Ndio, ushauri niliokuwa nao pia ni kwamba mimi binafsi nilikuwa nauliza kwamba namna gani mtu labda anaweza kajiregister kwa ajili ya kupata full information, ili ajue kwamba anaanzia wapi na malizia wapi na mipango ya kikundi iko vipi, na labda hata tutakapokuwa tunakutana labda yani taarifa muhimu, taarifa nyeti tutakuwa tunazitoa kwa nani ili tuweze kufahamu. Sasa sijajua kwamba tunaweza tukafahamu hapa kwenye hii live au mpaka ukishajiregister kwanza huko ndio unaweza kupata hizo taarifa. Peace uko mkoa gani? Mimi nipo Geita, sehemu moja inaitwa Mbogwe. Lakini ni mkazi wa Dar es Salaam. Can we trust you? Ndio. Maana wewe mwenyewe hujiamini sasa. Sisi tutakuaminije? Mimi najiamini na ndo maana ninaweza kuzungumza.
na ndio maana ninaweza kuzungumza, na ni kwa sababu nimeweza kufikiria na nimeweza kutambua kwamba ni kipi ambacho kinatakiwa tukifanye sisi kama Watanzania ambao tuna uchungu na kitu ambacho kimetokea katika taifa letu. Lakini light kama nisingekuwa najiamini na labda nina ambaye ninajua kipi ambacho nataka kukifanya, sidhani kama ningekuwa na uwezo wa kuzungumza. Okay. Sawa, tunashukuru. Okay. Tirudi nyuma, karibu. Asante. Uko poa lakini? Vizuri sana. Okay. Sasa nachoshukuru tu kwa vile bado tuko hai, tu wengine ambao bado tunapambania haki, tunapambana kwa juu na hali ili tuweze kufanikisha mipango yetu. Maana hapa sasa hivi ni mipango, hakuna cha nondo wala nini, ni mipango. Je, tunafanyaje na tunatumia vitu gani na tunatumia nini, weledi gani tunatumia ili tuweze kuingia tena rodi, na sio uingiaji huo ambao unaujua wenyewe. Tunajua tutaingiaje na tunajua tunafanya nini. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunachoomba tu kwa vile wenzetu huko sasa hivi mko na amani, kwa maana hiyo sasa mko live muda wote, maana sisi tuna wasiwasi sana. Walioko nyumbani ni wapo, yani hiyo ndio inaitwa kifungo cha yani kifungo ambacho yani sasa hivi yani ni watu ni tunaogopa yani kinyama. Wazee, iko hivi, toka hapo, shuka chini. Wewe unaogopa msemo sote, upo mbavu hapa. Wewe tuna uchungu. Wewe unaogopa lipumbavu likubwa. Wewe mwana wewe woga. Changanya. Jamaanisha hivyo. Don't shout as my friend. Sijamaanisha hivyo. Trump, subiri. Sijamaanisha hivyo. Trump, sijamaanisha hivyo. Iko hivi. Mwambie umemaanisha. Kwa nini nasema hivyo? Kutokana na mitandao yetu hii hapa. Sio kwamba labda naogopa kutoka au naogopa kufanyaje. Siogopi kutoka na sio kwamba naogopa. Yaani iko hivi. Jinsi mazingira tunayopanga inabidi ipangwe ili tusitaitiwe kama kipindi kile tunatoka. Ndio maana nisikilize Sirudi. Ndio maana unanisikia? Ndio maana mipango tunaipanga. Jiunge Discord kule. Unanisikia? Sasa hivi hatuna spirit ya kurudi nyuma. Na nikwambie, nani amemshusha chini huyo? Moderator, nitawablock sanye. Msimshushe mtu chini. Kuna watu wanahitaji kuelimishwa, msimshushe mtu chini kwa haraka hivyo. Come on. Msifanye hivyo. Msimshushe mtu. Msio na hasira za haraka hivyo. Unasemaje? Nachosema tu jamani, iko hivi. Kama napenda kwa sababu Amkomba, nimekuona wewe ndio umemremove huyo ndugu. Mimi sitaki mremove. Msifanye hicho kitu tena, tafadhali. Mbona Moderator, nitafanya hiyo kazi mwenyewe sasa. Kaka Nuru. Sisi tunajua tutaelewana, sisi ambaye tunajua kodi zetu, tunaelewana kwa fikra, tunaelewana. Napenda kwa sababu bado tunaendelea kuaminiana. Baadhi ya makamanda ambaye tupo, jinsi tunavyopambana, tunajua tunafanyaje, tunajua tunafanya nini, tunajua tujitambue na tutajitambua kila siku. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hapa sio kwamba labda mtu akizungumzia kuna sentensi inabidi uzungumzie kwamba itakuwa hivi na kitu kimoja baada kama unasikia. Ngoja Sirudi, sikiliza Sirudi, ngoja ngombe kitu ambacho nataka tukifanya sasa hivi. Hatuna plani ya kurudi nyuma, unanisikia?
Tunachodajadili sasa hivi ni kwa ajili ya kurudi barabarani phase 3. Hakuna yani hiyo hamna kupinda. Kwamba tutafikaje, kwamba tutaachieve vipi, tutajua. Ila mipango hatujadili hapa. Sio, unanisikia? Tuna plani ya kurudi barabarani. Na mipango ambayo tunaiandaa ni mipango ambayo iko very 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 serious. Unanisikia? Na ndio maana ngoja niwape hii hapa. Iko hivi sasa hivi kwa sasa hivi kama haya popo. Kuna sasa hivi hapa hivi kama Discord kule, najua kuna watu sasa hivi, kuna baadhi ya vikundi maalum ambaye labda kama Dodoma, Arusha, Mwanza, sijui wapi huko sasa hivi. Una Discord? Umejiunga Discord? Discord bado sijaimalizia, kuna kengele kimoja unajenga. Bado sijaingia, ila kuna wanangu ambaye tunawasiliana, ina maana bado wanaendelea na hiyo misingi kwamba lazima mipango itoke kule, tunawasiliana kupitia DM. Kwa hiyo sio kwamba labda hapa siri zisitoke hapa. Kwa hiyo sawa, basi nashukuru. Tunazipokea. Nashukuru. Tunawapa nafasi watu waendelee kujielezea. Kwa sababu unaweza ukachukua hasira za haraka sana, kumbe mtu sio watu wote wanaweza kujielezea, unajua unakuta anaanza vibaya, kumbe alikuwa na maana nzuri tu. Kwa hiyo punguzeni hasira. Kuna watu wengine ni slow learner, kuna watu wengine ni slow talker. Unajua, kwa hiyo punguzeni. Moderators, najua hasira yenu iko juu sana, lakini kuna watu wengine ni watu ambao wanakuja taratibu sana. Unakuta ndio maana wengine wamekumbwa na kibano, wanahukumiwa mapema, lakini kukifuatilia mbeleni walikuwa na maana nzuri, lakini uanzaji ndio unakuwa ni mbaya. Afu kizingatia watu wengine tumevurugwa. Hatuna muda mzee. Tumevurugwa. Tumevurugwa sana. Kwa hiyo kutana na watu wenye hasira kali kama wakina Trump wanakutusi hapo. Trump karibu sio Trump. CCM karibu. Nimekuwa na hasira, nimekuwa mtu wa ajabu sana. Mpaka nikawa namsihi Mungu sana nisaidie. I'm telling you. Lakini pamoja na hasira nilionayo, bado akanimanage. CCM ni wauaji. Umemute. Okay. TFF karibu. Yes. TFF. Kamanda. Tanganyika Freedom Fighters. Tuna uchungu, wengine tumefiwa ndugu zetu. Hakuna kubembeleza mtu anaitwa police. No day my friend. Hakuna. Yani tunakuja kama maninja. Yani watuwe sisi au sisi tuwe. Hatuji kwa amani. Roza waoga wakimbia wakarana wakeza huko. Sisi hatuna uoga. Tumeisha chafuko nake. Chochote kitasababisha. Trump mara moja. Ngoja mara moja mdogo wangu. Subiri. Kuna watu ambao wanatafuta documentary ya BBC. Documentary ya BBC wameshaiondoa. Tanzania haisomi tena YouTube. Kwa mtu yote ambaye unataka documentary, nitakupa namba zangu. Nitakutumia kama document WhatsApp, utaiangalia. Niko tayari kukutumia. I'm very fucking ready. Wasikia baza, wawashe VPN. VPN, wakiwasha VPN na wanaona. Sio wote sasa wana elimu ya VPN. Kuna wale slow learner. Ila kwa wale ambao mnajua VPN ni nini, washeni VPN, mtaiona YouTube. Otherwise hamwezi kuiona. Lakini kwa wale ambao mnahitaji kuiona, mnahitaji niwatumie, I'm very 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 serious. I'm very ready kukutumia. Nitakutumia kama document. Na nimeshatuma kwa watu kama 10. Pia mkiwa na Discord, pia inakupa ni rahisi sana. Mkiwa na Discord ni rahisi sana kuipata. Kwa sababu ipo kama hivyo wanavyosema brother Nuru, ipo kama document tu. Kwa hiyo ikisha kuja wewe unaweza kunini ukashare na mwenzio hivyo hivyo. Unaiangalia huko inabaki huko na haijazi space, haina masuala ya kuchukua space. Yaani sio kana kwamba wameitoa Tanzania, no, wametoa kwenye location ya isomi. Hamtaiona. Yaani wametoa ile BBC kwenye location ya Tanzania haipo. Hamwezi iona. Umeelewa? TFF karibu. Jamani, asante sana kaka mkubwa. Na kuunga mkono. Mimi kama TFF nimeshajitoa kufa. Mimi ni hivi kaka, naomba mnisikize kaka Nuru Vazi. Mimi nilishajitoa kufa. Na siongei kwa sababu ya kufurahisha.
Kwa sababu Tanganyika ni nchi ya babu na mababu na mababu na mababu. Ni taifa ambalo kuna mababu walipigania taifa letu. Ni nchi ambayo nimezaliwa. Kitovu changu kimezikwa mkoa wa Mara, kikakatwa mkoa wa Mara. Ni Tanganyika yangu, ni Tanzania yangu. Nipo taarifa kwa ajili ya Tanganyika yangu. Si kwa sababu mimi nafurahisha watu, amna. Ni kwa sababu nataka TFF ifanye kazi. Ninashukuru sana kuona kwamba kuna watu wanapanga mikakati Discord. Mimi niwaambie hivi, asante sana kaka Maboy kwa sababu unapanga mambo Discord. Mimi Trump nina kikundi changu. Tutafanya mkishapanga Discord, mniambie kwamba tarehe fulani mwezi fulani kikundi chako Trump na kikundi chetu kifanye mambo kwa wakati mmoja na kwa lisali moja. Hatuwezi kubali polisi walioua ndugu zetu wanatembea mitaani, wamebeba vitambi, wanakula bata, wanana wake zao. Hatukubali. Ninasema hivi, we are not going to accept any nonsense, any bullshit, any nonsense. We don't accept anymore. Hilo tumekataa. Tunaongea Kiingereza, unajua kwamba tumekisoma, tunakijua. We are learned, tunajua sheria, tunajua katiba. Hatukubali kuendeshwa na watu wachache waliokubali kuwa machawa wa CCM, waliokubali kuwa machawa wa CCM. Tumekataa. Wanangu, ninaomba heshima ya TFF. Kila mmoja comment TFF. Ni wakati wa kutoka. Uoga kando. We kama unajua ni muoga, we baki kwa mke wako, kumbatia mke wako, ona mapaja mke wako. Ngoja mashuhuda tutoke nje. Ngoja makomanda tutoke nje. Tunaojiamini tutoke nje. Waoga msipande kwenye levu zetu kutupa uoga. Tumeisha nini tunaogopa? Nini ambacho tunaogopa? Tumeshona risasi, tumeshona ubongo Mtanzania, hakuna tunachoogopa, hatumuogopi polisi. Sisi ndo tumejitolea kufa. Kifo ni chetu, ni kifa, kanyaga mwili wangu, songa mbele, tukomboe taifa. Narudia hivi, kaneto kwa geni, ni hivi, Turamu akifa, kanyaga mwili wake, move forward. Tunaenda kulikomboa taifa letu. Taifa linakombolewa, Tanganyika tunakombolewa, haturudi nyuma. Wapendwa sipende, polisi wauaji, tunakuja kama TFF kikundi. Nasema hivi, oh my god, nasema hivi, tunakuja kama kikundi cha kulikomboa taifa na kuwakomboa wananchi wanaonewa na polisi wauaji. I'm repeating again, we TFF in English, we are coming as a TFF because to save the citizen of Tanzania from the killers called police of CCM. Tunakuja, lengo letu kubwa ni kulikomboa na kuwakomboa wananchi ambao wanaonewa na polisi ambao ni wa CCM. Sasa basi, tumeamua kutengeneza kundi la TFF kwa sababu unajua Trump unajua umemshinda Kiingereza, hata yule jamaa ameshindwa leo kuomba kura. Yes. Aibu sana. Mimi nisomi la mara hapo na mshina mbunge. They are talking nonsense in the government. Mr. Speaker, you know, no nonsense, mapumbavu, mabumbumbu, majinga. Tumekubali wakati huu tunakuja kulikomboa taifa. Wanangu, nipeni heshima ya TFF. Sikiliza kaka Nuru, tunahali nyimbo za TFF. Haya, wanangu twende. Sisi ni jeshi. Haya, wanangu twende. Twende TFF, twende. Twende TFF, twende. Tunakuja. Wanangu nipende. Wanangu tusira. Tunakuja kukomboa taifa letu. Hakuna kurudi nyuma. Hatutaki mchezo. Tumekubali vita ni vita mura. Sisi ndo tumeamua. Sasa sikiza, ambia mtu kwamba ni sisi ndo tumeamua kufa. Tumeamua kufa, tunakuja watu wetu waue. Yani walivyokuja kutua na sisi tunaenda watuue. Wameamua kujitokeza kwamba ni polisi wa CCM na sisi tunakuja hivi. Ni TFF ya wananchi wa Tanzania. Hatutakubali kumuona Mtanzania anaumizwa tena na makodi ya ujinga na watu wanakula maji ya Ufiji. Hatutakubali kuona Mtanzania ananyanyaswa na kufirwa. Hivi nyinyi wanaume na gani? Wanangu wanaume, mmeshindwa kupambana taifa ni wanaume. Tunahitaji nguvu TFF, tunahitaji nguvu mura. Tusikubali kuonewa. Na sisi ndo tumesema hivi, hatujatumwa na chama chochote kile.
Hatujatumwa na chama chochote kile, ni sisi wenyewe ndo tumekubali kutoka bila kuogopa msenge, na sisi tumetairiwa walivyotairiwa. Kwanza wewe Charamiri uko na mkono wa sweta, mimi nimetairiwa mchana saa 7 kwa kisu. Nimetairiwa saa 7 mchana kwa kisu bila sindano ya ganzi, nikawekwa spirit, nikatembezwa, nikiimbiwa nyimbo za Kikuria, nimetembea bila wasiwasi hadi nyumbani. Hapo nataka mtutishe wewe mke wa polisi, ambie mke, najua mko hapo watu 423, najua mpo hapo chini, waambie hivi tunakuja. Kama wewe ni mke wa polisi, mwambie mume wako ajiandae kufa na ujiandae kuwa mjane. Kama una mtoto, wewe mtoto wa polisi, ambie baba yako mama yako wajiandae kufa, baki yatima. Hatuji kwa bembeleza, mlivyo tu tunakuja tasisi kuapiga kwenye mshono. Wanangu TFF, nipe heshima TFF, nipe heshima TFF, kamanda TFF, kamanda. Vita ni vita mura. Tusiogope. Wakati ushini sasa, tunakuja kwa kata makede, kata matako, toma, pia umbo za msituni. Hatuna muda wa kubembeleza wajinga Kanurvas. Unajua umeokoka kaka Nurvas, wewe ni Mkristo, tuombe kakangu. Unajua sasa tulishachafuna akili. Sasa hivi sio muda wa kuona ubinadamu. Tumetoa roho ya huruma, hatuna huruma tena. Wametufanya tuwe hivi, wametuharibu wao kisaikolojia. Wao ndio wamesababisha tumeaffectiwa kisaikolojia. Tumeamua hivi, kama ni kufa, tumekufa sisi. Tumeamua kufa. Vita ni vita. Hakina tutakubali vijana wetu walio kufuata 29 damu zao ziende bure. Haiwezekani. Vijana wamefirwa. Kaka Sativa tunamlipizia kisasi. Alipigwa risasi, hawakumua, sisi tunaenda kuwaua. Hilo tumesema na lipo wazi. Mimi ni kama TFF president, mwanzilishi wa kikundi cha TFF. Siogopi, yani tafute, hayanikamati kizembe. Sitakufa kizembe. Kaka Nurvas, mimi kwenye kikundi si namba 1, niko namba 1 kwenye vita TFF. Nishajitolea kufa mura. Nitajilipua. Asante sana. Trump, Mungu akubariki sana na juhudi zako ni kubwa sana.